Bane. Kumbe za chini ya carpet ndo ziko hivi. Kikubwa tu ni kusiendelea kusubscribe, kulike, kushare na kucomment kwa sababu hapa na kuletea mambo ya chini ya carpet. Unajua sasa wewe subscribe tu ndio gharama yako. Mimi kija kupigwa wewe hata upo. Okay, so unaambiwa bwana chanzo cha haya yote juu ya Diamond kuweza kutoa siri ya Rayvany kutembea na Elizabeth Michael wakati yuko na mahusiano na Majizo. Kumbe bwana kuna bifu kubwa linaendelea la kibiashara baina ya Majizo na Diamond. Kumbe Diamond na Majizo wako vizuri. Lakini unaongezea tena pointi nyingine hapo hapo tunagongelea msumali geng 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 geng. Kwamba kuna balaa kubwa ambalo liko baina Diamond Platinum pamoja na Rayvany. So Vani Boy na Majizo wako vibaya na Diamond. So Diamond has nothing to lose kwenye hii issue eh. Kwa hivyo Elizabeth Michael ndiye muhanga kwa sababu yeye Elizabeth Michael anakosa gani jamani? Majizo alichelewa kumuoa Lulu, watu wakamcheka, wakamsema na pengine labda Vani Boy angetangaza ndoa mapema eh. Pengine hata angemuoa eh. Lakini mimi nikaa najiuliza Diamond Platinumz nini hasa chanzo cha yeye kuweza kuzungumza mambo yote ambayo anaona kabisa kwamba atakuja kuyumbisha ndoa ya mwenzie. Kumbe bwana kuna bonge la balaa behind. Unaambiwa bwana kuna za chini ya carpet za chini chini kwamba Vani Boy hataki tena kuwa Wasafi. Hana mahusiano mazuri na Wasafi. Hakuisupporti show ya Zuchu. Nafikiri mliona hiyo ni moja kati ya evidence ambayo inafanya kuona kwamba Rayvany na Wasafi wako vizuri. Hakuposti chochote kuhusiana na mahabani nindi ya Zuchu. Lakini pia wamemforce sana kuposti hii foa mpaka ameposti tena ameweka kwenye Insta story. Mona. Sasa Vani Boy si yuko na next level. Mbea huu jamani. Mkai kwa kutulia. So Vani Boy yuko next level. Vani Boy hakuwa vizuri, hayuko vizuri mpaka sasa hivi na Wasafi. Kumbe anayemsupport Vani Boy na mtu ambaye atakuwa wa karibu na kutoa support kubwa kwa Vani Boy ni Majizo. Yo, this is exclusive guys. So Majizo na Vani Boy wako in touch kuweza kuhakikisha wanafanya kazi pamoja na hili lingetokea very soon. So Diamond Platinumz ametumia mbinu za medani sana kuhakikisha anavuruga uhusiano uliopo kati ya Rayvany na Majizo, na ndio maana akaamua kuwatindinganya. Yaani amepitisha bonge la bomu hapa katikati kuweza kusambaratisha kila mtu aliyokuwa hapa katikati. Bomu ambalo amelipiga Diamond litakwenda kuvuruga mahusiano kati ya Rayvany na Majizo. Shuna nielewa, target ya Diamond Platinum zilipo eh. Na ili bomu litakapo vuruga mahusiano ya Rayvany na Majizo, kitakachofuata ile support ambayo Majizo alikuwa anataka kumpa Rayvany ili aweze kusimama yeye mwenyewe stand alone, atoke kabisa kule Usafini, asimtegemee Diamond, avunje mkataba, mahusiano yale yaliokuwa yanajengeka, Diamond Platinum ndio anayoyabutua. Lakini hapa sasa Diamond akapima mizani kwamba okay, nitakapovunja haya mahusiano kuna ndoa. Lakini akaona ndoa ya Elizabeth Michael na Majizo kwake si chochote, haina maana kwake, ivunjike sivunjike watajua wenyewe, lakini yeye atakuwa ametimiza lengo lake ambacho kitu kitamsaidia pia. Unajua Diamond Platinumz uwezo ukabato naye alafu akakuacha salama eh. Harmonize alijaribu lakini ndo kama vile aliangukia pua. Kama mnaweza kuona, Diamond aliweza kuzuia sana watu wasimsaidie kupata hera za kuweza kulipa. Hera? Nimekuwa mkuri ya sasa. Kupata hera za kuweza kulipa ili aweze kuvunja mkataba. Sasa hivi amehamia kwa Rayvany. So Vani Boy hawezi kupata support yoyote kutoka kwa Majizo. Na sidhani nani tena atampa support kwa sababu image yake tayari imeshafanya nini? Imeshaanza kuharibika kwa kuchafuliwa kwamba ametembea na mchumba wa mtu. Maana kipindi kile Elizabeth Michael alikuwa ni mchumba wa mtu ambaye tayari alikuwa ameshavishwa pete. Sasa Vani Boy kitendo cha kujua kabisa kwamba huyu ninayetembea naye na date naye ni mchumba wa mtu, alafu tena yeye ana date naye, tayari ni makosa sana. Na mkiangalia vizuri katika video ambazo Elizabeth Michael alikuwa ana date na huyu jamaa kipindi hicho, zile video anazungumzia hizo video ambazo Elizabeth Michael alikuwa na birthday kamalika Rayvany, mtaona Vani Boy ana nywele zile za tambi zile, watu wako wanamcheka sana. Lakini kipindi kile kile Vani Boy alikuwa na Faima. Hatari. Vani Boy alikuwa na Faima at the same time akadate na Lulu. Jamani Vani Boy, hebu tupumzishe. Lakini pia sasa hivi najifikiria sana kuhusiana na Paula.
Valentine Day walipostiana. Pengine walikuwa wamepumzishana kidogo masuala ya kupostiana, wakaamua kuweka mahusiano yao private na nini. Lakini of course kwenye Valentine wakatuaminisha kwamba mahusiano yao bado yako hai na wanaendelea kupendana kwa mwanadada Paula kumposti Rayvany. Lakini sasa hivi mahusiano yao yatakuwaje baada ya Paula kusikia maneno haya? Ama ndo itakuwa kwamba pengine hayo ni kwa sababu mambo ya kizamani na Vanny Boy anamweza na Paula ni katoto kadogo atakatuliza. Sawa? Kwa upande wa Vanny Boy inaweza isiwe tatizo sana kwenye mahusiano yake, lakini kwenye kazi ameangukia pua. Lakini kwa upande wa ndoa ya Lulu, oh my goodness. Mimi mwenzenu kiukweli binafsi naheshimu sana kitu kinachoitwa mahusiano ambayo yako committed. Watu umejikommit, unajua mpaka unafikia mahusiano yamekuwa mna commitment nzuri, nyinyi tayari mna chemistry nzuri, na kumpata mtu ambaye mna chemistry nzuri ni kazi uifanye. Ndio maana watu kila siku wanaingia kwenye mahusiano, unatoka, kwa sababu hujapata mtu ambaye mna chemistry, na kumpata mtu ambaye mnaendana, mnaivana, sio kazi rahisi. Huyo Lulu mpaka sasa hivi amepitia mahusiano mangapi? Majizo amepitia mahusiano mangapi mpaka kuona kwamba huyu mtu mimi na chemistry naye naweza nikajicommit na yeye? Imechukua muda. Hiyo miaka yenyewe 4 ambayo Lulu amekaa kwenye uchumba sio masihara. Amesugua gaga, amekaa benchi kama Zuchu ambavyo alikalishwa benchi na Wasafi mpaka kuja kusainiwa. Alafu eti from nowhere anatokea mpuzi mmoja anakuja anaongea vitu ambavyo vinavunja ndoa yako ndani ya siku moja. Imagine umesubiria ndoa takriban miaka 27 alafu ukakalishwa benchi miaka 4 kuchunguzwa. Alafu ndoa inafungwa mpuzi mmoja. Ndoa of course ina mwaka sasa hivi. Alafu mpuzi mmoja anatokea from nowhere huko anakuja kuzungumza mambo ambayo yanaiharibu ndoa yako ndani ya siku moja. Jamani, kuna watu wanarogana Kuna watu wanarogana na sababu zenyewe ndio ndogo ndogo kama hizi. Lakini siku hizi tunashukuru Mungu Elizabeth Michael ameokoka, sijui. Waenda asifanye hivyo vitu. Ila Diamond naye yuko vizuri kwenye upande huo. So ngoja tuone hii vita itaishia wapi. Maana hapa kuna vita takriban 4. Kuna vita ya Vanny Boy na Mondi, kuna vita ya Mondi na Majizo, kuna vita ya Mondi na Lulu. Yaani kuna vita ya Vanny na Majizo tayari hapa. Kwa hivyo Mondi lengo lake alilokuwa analitaka ndo hilo na limeshatimia, na mpaka sasa hivi hali ilivyo kwa upande wa Elizabeth Michael na Majizo ni sintofahamu kubwa sana, kwa sababu Majizo as I told you ni kwamba amefuta kila kitu kinachomhusu Lulu kwenye page yake ya Instagram. Alimuishi superwoman, ni mke wangu mzuri, sijui nini, nakupenda, strong woman, wewe mwanamke una akili, lakini leo kafuta. Yani amepanic. Maneno tu hayo ambayo hata hajathibitisha, tayari amepanic. Haya, tukija kwa Rayvany, Vanny Boy, tayari anakosa deals. Haya, tukija kwa Mondi, tayari yani unajua Mondi watu sasa hivi wanamchukulia kwamba ni mtu fulani wa hovyo, mtu mwenye kurupoka, kiroporopo, kidomodomo, unajua ajacha utandale. Mnisamee watu wa Tandale, lakini hili limekuwa ni neno common sana linalotumika na watu wengi, kwamba kiambiwa wewe ni una utandale mwingi, yani ni mtu mwenye perepeche nyingi. Unajua? So mambo yashakuwa mengi, mambo yasharibika mjini. Foa imezua mambo, foa imezua baraa, foa imeleta pasuko katika ndoa ya watu. Jamani, sijui Elizabeth Michael atachukua hatua gani katika hili, I don't know. Kwa sababu hata tukisema anachukua hatua za kisheria, anaenda kushitaki nini? Haya, tukisema labda amuombe Diamond clear the air, Cherry Mange Kimambi amesha prove. Kwa sababu Majizo kama hatumsikiliza Diamond na Mange, maana Mange mara nyingi analitiwaga habari na watu wa karibu watuhumiwa. Muone, kwa sababu hapa ni Elizabeth Michael na Rayvany wanatuhumiwa kutoka pamoja. Wanatuhumiwa. Si kwamba ni uhakika ila wanatuhumiwa. Sasa wale watu wa karibu ambao walishuhudia tukio ndo wanapeleka habari kwa Mange. So habari ikifika kwa Mange atatoa na ma evidence. Muone. Lakini kwa sasa hivi Mange amesema hana hizo video ambazo kuna clips watu walijishoot. Hivi na nyinyi mnachepuka, kwa nini mnajishoot? Sema tu vile, mimi sina moyo kuchepuka. Lakini ningekuwa ni mchepukaji mimi, yaani kwa nini unawasha kamera? Mwisho wa siku haya mambo yenyewe ndo haya yanatokea. Hazijavuja lakini zipo. Watu wamehifadhi kwenye Google Drive. Mala buba watu wanaachia ngoma. Kwa sababu hujui nani atakuwa mbaya wako kesho. Rayvany naye umbea tu. Una date na mchumba wa mtu afu unaanza kutangaza. Bosi ndo mshikaji wako unamwambia, mwisho wa siku mnagombana, yanatokea kutokea kama hayo. Binafsi naheshimu sana ndoa, naheshimu mahusiano, hata mahusiano yangu binafsi naheshimu sana kwa sababu ni ngumu kupata mahusiano sahihi. Sasa mtu ambaye anafanya vitu kama hivyo vya ajabu, mimi kiukweli ananiboa. For really ananikera sana. Diamond Platinumz amenikera.
ameniudhi, alafu karma is real, siku moja na hivi tamrudia. Kusabia na ye kijana, atakuja yataoa, yatakuja yatamkuta, majizo na yake machafu mengi, lakini hakuna mkamilifu duniani, kwa nini tusistiriane? Uo najua amegongewa, sawa, kakimia basi na domo lako watandale. Misina la ziada, endelea kuhakikisha una subscribe, una like, una share, una comment, tuende sawa, tuende nalo, bye bye.